Mwanzoni ilikuwa inachukuliwa kama ni tetesi tu, ambapo majukwaa mbalimbali likiwemo hili la Mwaduke Start Sport Next Level ilielezwa kwamba mshambuliaji wa kimataifa wa Namibia Peter Shalulile anahusishwa na wananchi Yanga. Lakini sasa swala hilo sio tetesi tena. Wananchi Yanga wamekamilisha dili la kumtoa Peter Shalulile na sasa yeye ni miongoni mwa wachezaji wanaotarajiwa kuwamo katika kikosi cha kocha Mang'oba Mngiti kwa ajili ya msimu ujao wa 2026-27 ili kuweza kupeperusha bendera ya Yanga katika michuano mbalimbali. Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, kombe la Muungano, lakini kubwa zaidi ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu mwamba Peter Shalulile sote tunafahamu vizuri. Ni mshambuliaji ambaye ameshafanya mambo mengi makubwa katika soka la Afrika. Yeye ni mshindi wa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu uliomalizika tu 2025-2026 akiwa katika klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo yenyewe amekuwa akiitumikia tangu msimu wa 2020 na 21 mpaka hivi karibuni alipomalizana nao na kuondoka akiwa huru, huku akifukuziwa na klabu mbalimbali nyingine zikitoka nje ya bara la Afrika, kwa maana kule barani Asia, haswa baadhi ya klabu kule nchini Saudi Arabia. Klabu za kaskazini mwa Afrika kadhaa zilikuwa zikifukuzia saini ya huyu mwamba ambaye kwa nini alikuwa anatakiwa sana? Kwanza ni kwa sababu ya rekodi yake isiyo na shaka kabisa kuhusiana na soka la Afrika, uwezo mkubwa wa kupachika mabao, lakini pili ni pamoja na ukweli kwamba anapatikana bure. Ndiyo, kwa sababu amemalizana na Mamelodi Sundowns, yuko huru. Kwa hiyo klabu zinazomhitaji zinatambua kwamba ni juu ya kuzungumza naye mwenyewe, management binafsi ya mchezaji, kuweza kumpatia maslahi wanayoyahitaji, ambayo kimsingi inapunguza gharama wakati wa kusajili. Unapopata mchezaji mwenye kiwango bora halafu anapatikana akiwa huru, kuna nafuu matokeo yake, lakini ushindani unakuwa mkubwa zaidi, ofa zinakuwa kubwa. Sasa katika ushindani huo, mwisho wa siku Tanzania pakapatikana mshindi, nayo ni Yanga, ikizipiku klabu mbalimbali zenye miradi ya kuvutia. Lakini mradi wa Yanga chini ya Mang'oba Mngiti na wasaidizi wake akina Kagisho Dikakio vimemshawishi bila shaka Peter Shalulile, lakini pia na nguvu ya fedha ya Yanga imesaidia kwa kiasi kikubwa. Mwisho wa siku Peter Shalulile kama hadithi vile, lakini ukweli ni kwamba yungali katika ardhi ya Tanzania kwa msimu ujao, akiwa katika klabu ya wananchi Yanga, kwenda kuhakikisha Yanga inaweka rekodi nyingine katika michuano mikubwa na hasa ya CAF, kwa sababu ikumbukwe Yanga msimu uliomalizika iliishia hatua ya makundi ikimaliza nafasi ya 3. Lakini msimu uliomalizika Peter Shalulile akiwa na Mamelodi Sundowns, akiwa na kocha Miguel Cardoso, wametoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa vyovyote vile uzoefu wake wa safari mpaka fainali na hatimaye kutoa ubingwa yaweza ikawa sababu ya kuongezea kitu katika kikosi cha Yanga. Na ikumbukwe yeye amefanya kazi na kocha Mang'oba Mngiti, wanajua na vizuri. Mngiti anajua Yanga icheze vipi ili iweze kunufaika na kipaji cha Shalulile katika kuweka mipira wavuni. Lakini Yanga hii ya Mngiti ambayo inaendelea kusukwa kwa lengo ambalo Mngiti mwenyewe alizungumza kwamba anatamani kuona Yanga ikitoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa juu ya alichokisema, juu ya alichokiwazia, ndicho ambacho kinaonekana kwa vitendo katika usajili, akipata support kutoka kwa management ya Yanga ambayo inaonekana imedhamiria haswa kuandika ukurasa mpya wa ushiriki wa timu za Tanzania katika michuano ya kimataifa. Kwa ukumbushia tu, Shalulile kati ya mambo mengi ameyafanya katika ligi kuu ya Afrika Kusini. La kwanza, yeye mpaka sasa ndiye all time goal scorer katika ligi kuu ya Afrika Kusini almaarufu kama PSL, ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika, ikitanguliwa tu na ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Algeria, halafu ligi kuu ya Afrika Kusini. Mamelodi Sundowns ndio klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza, ikifuatiwa na klabu ya Al Ahli ya Misri. Sasa miongoni mwa walioifanya Mamelodi Sundowns ipate mafanikio hayo ni pamoja na Peter Shalulile ambaye anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji aliyefunga mabao mengi kuliko wachezaji wote katika ligi kuu ya Afrika Kusini tangu kuanzishwa kwake. Ana mabao 130, anafuatiwa kwa mbali na Siabonga, anafuatiwa na Siabonga Nomvet ambaye ana mabao 129. Lakini vile vile huyu Peter Shalulile ndiye anashikilia rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi katika kombe la FA kule nchini Afrika Kusini almaarufu kama Nedbank.
amefunga mabao 14 ambao ni rekodi. Hakuna mchezaji mwingine aliyefunga mabao mengi katika michuano hiyo zaidi ya Peter Shalulile. Lakini Peter Shalulile rekodi yake nyingine, amewahi kuwa mfungaji bora wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2022 2023. Ndio akiwa amepachika mabao 6 baada ya kupiga mashuti 22, 11 amelenga shabaha, akafunga mabao 6. Ndiye mshambuliaji aliyefunga mabao mengi zaidi katika msimu huu. Lakini Peter Shalulile ametoa mataji 5 ya ligi kuu ya Afrika Kusini wakati wa kuitumikia kwake kuanzia msimu wa 2020-2021 mpaka alipoondoka msimu huu uliomalizika 2025-2026. Peter Shalulile ameondoka akiwa na mataji hayo 5 ya ligi kuu ya Afrika Kusini. Ametoa taji pia la kombe la FA la Nedbank. Ana mataji mengi, ana rekodi nyingi za kusisimua, za kuvutia, na kwa sababu hiyo kinachotakiwa tu ni kuona akihamishia uwezo wake ndani ya Yanga, ili mwisho wa siku alete furaha kwa wana Yanga, alete furaha kwa Tanzania na wafuatiliaji wa mpira wa miguu, na hasa juu ya maendeleo ya soka la Tanzania. Ujio wa Peter Shalulile unapeleka ujumbe mzito kwa wapinzani wa Yanga kwenye michuano mbalimbali kwa msimu ujao, lakini vile vile unapeleka ujumbe mzito juu ya dhamira ya Yanga na kukua kwa soka la Tanzania, kwa sababu Peter Shalulile ni mchezaji mwenye wasifu mkubwa, anafuatiliwa Afrika nzima na nje ya Afrika kutokana na rekodi nzito alizonazo. Na sasa gumzo lilopo barani Afrika katika medani za soka, ikiwamo katika vyombo mbalimbali vya habari kule nchini Afrika Kusini, ni juu ya Peter Shalulile kujiunga na Yanga ya Tanzania. Ni bonge la usajili. Kinachosubiriwa kwa hamu ni kuona Peter Shalulile akidumisha uwezo wake. Inafahamika wazi kwa umri wake hivi sasa wa miaka 32, hatarajii kujihusisha katika mbio nyingi uwanjani, bali kujua wapi asimame, aweke mipira wavuni, na akiungana na wenzake kikosini. Hapa tunazungumza wachezaji kama Sheikh Ibrahima Toure, lakini wachezaji kama Hussein Zakuani, Peodo Pako Mzuzwa, Alan Okelo, Maxim Pianzengeli, Mudathia Abbas na nyota mbalimbali ndani ya Yanga. Manake ni kwamba Yanga inayo nafasi sasa ya kufanya vizuri zaidi pengine kuliko walichokifanya katika msimu uliomalizika, ambapo walitoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, lakini wakapoteza kombe la shirikisho la benki ya CRDB, wakapoteza taji la muungano, wakaishia makundi kwa msimu wa pili mfululizo katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Matarajio ni kuona ikipiga hatua zaidi. Nini kitakachotokea ni swala kusubiri na kuona, lakini changamoto hazikosekani. Shalulile kutua kwake Yanga, maana yake kutakuwa na matarajio makubwa kwake. Kwa sababu hiyo anapaswa kuhakikisha hawaangushi mashabiki wa Yanga kwa kuwa awe anatupia mabao kadri inavyowezekana. Lakini lingine ni kukabiliana na baadhi ya viwanja vyenye changamoto nje ya viwanja kama vya Mkapa, Uhuru, nje ya viwanja kama Azam Complex, Majaliwa Stadium kule Ruangwa, kwa maana kwamba kuna viwanja ambavyo baadhi ya mabadiliko ya hali ya hewa katika msimu huwa yanaweza yakawa na changamoto kulinganisha na kule alikozoea kucheza nchini Afrika Kusini. Bila shaka kukabiliana na hilo, lakini pia na changamoto ya kuelewana juu ya namna ya kucheza na wenzake ndani ya Yanga ndani ya muda mfupi, manake Yanga inayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi na kunufaika na uwezo mkubwa wa Peter Shalulile katika kufunga mabao ya vichwa, ya miguu na pia kutoa pasi saidizi kwa wenzake. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri na kuona. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.